Asante sana. Maandalizi yetu naweza sema kama muda ni mdogo. Nikizani mazoezi leo tu kuingia kwenye mchezo wa kesho, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri. Kitu kikubwa ni sana kutumika kichwani, ile shamra yenye ilikuwa juzi tukaitoa kwanza kichwani, tukaconcentrate na mechi ya kesho juu ni mechi ngumu. Kuna siku tulishacheza na KMC kama mechi rahisi, tam mchezo wa mzunguko wa kwanza nikidhani tumefunga goli, panabaki kama dakika 7-8 hivyo mbele mchezo kumalizika. Sasa tunajua kama mchezo utakuwa mwepesi, lakini tunaamini kama mentally kama tuko vizuri, physically tuko vizuri, technically tuko vizuri. Kitu kikubwa tu ni kutoa ile shamra mkichwa ya juzi, na tukajua kila mtu anajua importance ya pointi 3 za kesho kwa muendelezo wa ligi. Asante walimu, tukaribishe sana habari kwa ajili ya maswali matatu kwa coach. Swali la kwanza, muda wa mazoezi sana ni muda wa kurecover, kuangalia wachezaji wanapatiwa medical treatment wenye wamepata ma injuries, lakini kitu kikubwa ni kubaki kwenye level ya concentration nzuri. Juni kweli tunatoka kucheza michezo miwili migumu, lakini pia ile michezo inakusaidia wachezaji wako wakabaki kwenye level nzuri ya concentration, na hiyo ndio kitu muhimu tunataka tuingie nacho kwenye mechi ya kesho. Tutumie zile mechi mbili zenye zimeisha kama platform ya kuingia kwenye mechi ya kesho ya KMC, in terms of concentration, in terms of commitment, na in terms of kuwa na passion ya kutafuta zile pointi 3 kesho. Asante walimu, karibisha swali la pili. Yes, paza sauti. Wenye wako available ni wale wenye tulikuwa tunatumia, ukiacha wale wenye wako na injuries za muda mrefu, Morrison, Dennis Kani, na Mshery, lakini wengine wote wapo tayari kutumikia klabu kwenye mechi ya kesho. Amerejea hata kwenye mechi ya nani ya Mazembe, alikuwa kwenye wachezaji 20, alikuwa bench. Asante sana. Swali la mwisho kwake coach. Yes, karibu. Inga goli wala mshambuliaji kutuataka, lakini ni heshima kwa klabu. Kitu kikubwa ni kuprepare vizuri mechi ya kesho. Juu ni mechi yenye inakuja kwa wakati, naweza sema si wakati rahisi na si wakati mgumu. Juu iko katikati ya mechi mbili za kimataifa, mechi ya TP Mazembe na pia mechi ya Jumapili inakuja kule Mali. Sasa unakutana, kuna wakati unakutana level ya concentration ya wachezaji na inapungua juu wanaona kama hawaendi kucheza na timu kubwa ya Afrika, lakini KMC ni timu nzuri kwenye ligi. Sasa hicho ni na pia penye tunafika kwenye ligi leo, hatuwezi tuka afford kuacha mapointi kwenye njiani. Sasa ni mechi yenye kama sisi technical bench na kupatia wakati mgumu sana kumotivate wachezaji, kuwaonesha kama ile mechi ya Mazembe imeshaisha hivi, tunaenda kwa KMC. Kila mtu anapaswa ile concentration tulikuwa nayo siku tunapaswa kuirudisha tena kesho, juu tutafute pointi 3 za kesho, juu tuko tunaelekea polepole, tuko tunaelekea ukingoni wa ligi. Sasa pointi tatu za hizi mechi za hivi ziko very very important. Mlimzungumza na mashabiki wa Yanga Africa Sports Club lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Wito wangu ni hakuna kitu chenye sisi technical bench wala wachezaji tunaweza tukafanya bila support ya kwenu. Support ya kwenu kila siku imeonekana kuwa juu, na kesho tunataka muje kwa wingi kusupporti kwa timu yenu. Ni katika mechi 8 za mwisho za ligi, ni mechi zenye zinaweza zikadecide hatma ya klabu at the end of the league. Sasa tunaamini kama kesho mkiwepo na sisi itatupatia ile hamasa kwa kusema twende tafuta pointi tatu, na sisi tunawahakikishia kama tutafanya kila jitihada kwa kusema tuwapatie burudani. Asante sana mwalimu, na kwa niaba ya bodi ya ligi tunawatakia mchezo mwema, tunawashukuru sana. Na hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu. Inga goli wala mshambuliaji kutuataka, lakini ni heshima kwa klabu. Kitu kikubwa ni kuprepare vizuri mechi ya kesho. Juu ni mechi yenye inakuja kwa wakati, naweza sema si wakati rahisi na si wakati mgumu. Juu iko katikati ya mechi mbili za kimataifa, mechi ya TP Mazembe na pia mechi ya Jumapili na kuja kule Mali. Sasa unakutana, kuna wakati unakutana level ya concentration ya wachezaji na inapungua juu wanaona kama hawaendi kucheza na timu kubwa ya Afrika, lakini KMC ni timu nzuri kwenye ligi. Sasa hicho ni na pia penye tunafika kwenye ligi leo, hatuwezi tuka afford kuacha mapointi kwenye njiani. Sasa ni mechi yenye kama sisi technical bench na kupatia wakati mgumu sana kumotivate wachezaji, kuwaonesha kama ile mechi ya Mazembe imeshaisha hivi, tunaenda kwa KMC. Kila mtu anapaswa ile concentration tulikuwa nayo siku tunapaswa kuirudisha tena kesho, juu tutafute pointi tatu za kesho. Juu tuko tunaelekea polepole, tuko tunaelekea ukingoni wa ligi. Sasa pointi tatu za hizi mechi za hivi ziko very very important. Mlimzungumza na mashabiki wa Yanga Africa Sports Club lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Wito wangu ni hakuna kitu chenye sisi technical bench wala wachezaji tunaweza tukafanya bila support ya kwenu. Support ya kwenu kila siku imeonekana kuwa juu, na kesho tunataka muje kwa wingi kusupporti kwa timu yenu. Ni katika mechi 8 za mwisho za ligi, ni mechi zenye zinaweza zikadecide hatma ya klabu at the end of the league. Sasa tunaamini kama kesho mkiwepo na sisi itatupatia ile hamasa kwa kusema twende tafuta pointi tatu, na sisi tunawahakikishia kama tutafanya kila jitihada kwa kusema tuwapatie burudani. Asante sana mwalimu, na kwa niaba ya bodi ya ligi tunawatakia mchezo mwema, tunawashukuru sana. Na hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu. It's not a game, it's a rage game.